wangu, hakuna haja mtume watu waniumize kwa kitu wa hiko. Hata wale vijana natuma waniumize, mtaniumiza kwa kitu ambayo nyinyi amujui. Najua mko na uwezo, mnaweza lipa vijana wanifanyie kitu yote, lakini Mwenyezi Mungu atasimama na mimi. Mimi sasa hivi nikiumizwa, sitaumizwa na watu wa nje, nitaumizwa na watu ambao wako na viti kutoka kwa chama yetu ya ODM. Ndio wanapanga sasa kila mahali, wanapanga vile wanaza niumiza. Lakini uzuri nilikuwa nishaambia baba Jacob Raila Odinga hii story, nilikuwa nishamwambia wale wanapanga. Hata ile kitu ilifanyika Kamkunji ilikuwa jana nipigwe. Ni uzuri ni ya kwamba mimi pia nilikuwa na vijana wengine, unaona, nikakuja nikapata information yote. So mimi nasema mimi nitakuwa na support Raila Odinga. Kama hiyo ndio shida, then mtaniua nikisupport Raila Odinga. Na mimi nasema kwa wale wanaona ya kwamba sijui wanataka kukua pitikani Nairobi, wanataka kukua kingpin ya nchi gani ama nini nini, kama mkiniua mtakuwa mtapata hizo viti rahisi, then mniua muipate rahisi. Lakini mimi nasema nitasimama na Raila Odinga, na nitasimama na chama ya ODM, na nitasimama na wanageto Kenya mzima. Kama mimi damu yangu ndio itafanya Kenya ipate revolution, ama vijana wasiumizwe, MPs wakichaguliwa poa watafutie vijana kazi ya kufanya, magavana wakichaguliwa pe vijana kazi ya kufanya, si vijana kutumika tu kwa bank kwa gari zao. Unaona, kama damu yangu ama kifo yangu ama kukua kiwete kwangu nitafanya msaidie vijana, mimi niko ready kubeba hiyo msalaba. Lakini mimi niliambia baba ya kwamba maisha yangu yako hatari, na wale wananifuata, wale wanataka kuniumiza ni watu tuko nayo kwa chama, unaona. Na nikisema uongo fanyeni uchunguzi yenu, unaona. Mimi nikiumizwa sitaumizwa na watu wa UDA, nitaumizwa na watu tuko nayo kwa chama ambao wanapanga usiku na mchana, unaona. Nikifika na nikisema uongo, angalieni nikienda hizi mkutano, nimeenda mpaka Mombasa wapi wapi. Mtu ikifika wakati kaucho anataka kuitwa mpaka baba na asileta shida, anauliza kwa nini mpe huyu kijana microphone. Watu wamefura, wanajifanya ni kama wajanioni ama wanioni, unaona. Lakini mimi nasema leo mko na post, lakini kesho hamtakuja kukua na post. Mwenyezi Mungu ndiye anapeana na ninanyang'anyana.